wa viongozi wa kidini wamejitokeza wazi kupinga mswada unaopendekezwa bungeni ambao unalenga kuyatoza kodi makanisa na taasisi nyingine za kidini. Viongozi hao wameutaja mswada huo kuwa wa unyanyasaji. Anaarifu mwanahabari wetu Margaret Kimathi. Chanzo cha lalama ni pale seneta wa Tana River Danson Mungatana alipoteuliwa kuongoza kamati ya seneti kuchunguza visa na mikasa ya dhehebu la funga hadi kufa la mhubiri Paul Mackenzie kule Shakahola. Mamia ya waumini waliaga dunia na wengine kuokolewa katika hali mbaya. Hakuna vile mtu mmoja ambaye amepatikana na makosa kama vile ile janga la Shakahola atasababisha kanisa lote ama Wakristo wote, pastors wote, manabii wote waunganishwe kwa kundi moja. Bwana Yesu asifiwe. Viongozi wa makanisa mbalimbali sasa wanasema baada ya kupitia mswada huo wamebaini vipengee kadhaa ambavyo vinatishia kukiuka uhuru wa kuabudu unaohakikishwa na ibara ya 33 ya katiba ya mwaka 2010. Wakiongozwa na viongozi wa makanisa wa Kipentekote, mswada huo unatishia kuharamisha usambazaji wa injili huku wanasiasa wakionekana kuingilia katika swala la dini. We reject in totality. Yes. And I say again in totality. Yes. The Mungatana bill. We cannot permit the church to be managed and overseen by politicians. President Ruto, nataka kwa sababu unajua ataona na president anasikia. Usikubali kuwekwa adui ya kanisa na watu, maana uko na vita ya kutosha. Usikubali kupigana na sisi kwa sababu tulikusupport. Katika kaunti ya Nakuru, viongozi hao walieleza kuwa mswada huo pia unataka kuzipa kaunti mamlaka ya kusimamia na kuingilia masuala ya ndani ya makanisa, jambo ambalo wanasema litaruhusu wanasiasa kuingilia masuala ya makanisa na kuwatisha wachungaji wanaozungumzia siasa. It would appear to us that the government is ignoring the already established criminal laws which are sufficient to punish the so-called rogue preachers who are exploiting and suspecting members of the public. If there be any regulation, as one has said, we need proper and thorough participation, and we need the evangelical churches to be properly involved in that public participation. Viongozi hao pia wametaja kifungu cha 10 cha bili hiyo kinachotaka makanisa kujisajili upya kwa mujibu wa sheria mpya kuwa kitaleta sintofahamu na kuingiza gharama zisizo za lazima. Margaret Kimathi, NTV. Sadakta Margaret, wanasema kila mwanadamu ana nafasi moyoni.